lakini na mengine mengi, lakini vile vile tumsikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza kidogo juu ya mafuriko hayo yanaendelea kule Mombasa, na baada ya hapo tutarejea kumaliza maliza hapa. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika Mashariki. Asante. Haya. Hamjambo tena. Sasa kwanza mimi nataka kutoa pole. Pole kwa mikasa yaloweza kutokea. Haya ni mambo ambayo binadamu unaweza kupanga yako, lakini huwezi kumpangia Mungu. Unaweza kupanga yako, lakini huwezi kupangua Mungu aloyapanga. Mivua yalipoingia, mimi nataka kutoa uhakikisho, na nyinyi nyote mnajua mvua iliweza kunyesha takriban kuanzia masaa 24 mpaka 48, kiwango chake kililingana na 35% ya mvua ya mwaka mzima ilinyesha kwa siku moja na siku mbili. Nyote mnajua hali ilivyo. Lau hatukufanya yale ambayo tulikuwa tumefanya, huu mji ungelikuwa umedidimia. Lakini sasa tuongee yale tuliyoyafanya. Kwanza mimi nilizunguka Mombasa nzima, kila eneo. Nilienda Likoni, nilienda Changamwe, nilienda maeneo ya Mvita, nikaenda maeneo ya Jomvu. Siku ya kwanza ile kinyesha, mimi niliingia hata paka Magogoni. Na tukasema ya kwa badili ya watu sasa kutoka wodi nyingine zote zile tatu zilobaki za Kisauni, tukae pamoja ni wakabidhi kile kidogo ambacho kwamba Mungu anatujalia tuweza kukifanya. Si tabia yangu, na nyote mnanijua, wala sitokuwa kimumunya kuharibukia ukubwani. Mdomo wangu si mdomo wa kutusi. Mdomo wangu si mdomo wa kuzungumza lugha za laghai, wala lugha ambazo kwamba ni zenye kuleta chuki. Lakini likibidi, inabidi litendwe. Mimi hakuna ambaye kwamba hakaribishwi Mombasa, na hakuna anayekatazwa mwelekeo wake wa kisiasa, atake uende hivi ama ende hivi. Kila mmoja ni hiari yake kufuata mwenendo anautaka. Kama vile mimi na ninaowaeza mimi, nitaendelea kusema ya kwa chama ni cha ODM. Mwingine pia ana haki kuweza kuzungumza, lakini haki yako ya kuzungumza isiwe ni haki yako ya kudanganya watu katika wakati wa dhiki. Haki yako ya kuweza kuzungumza isiwe ni haki yako ya kuwanyanyasa watu na kuwasunduga na maneno. Ukweli lazima tuuzungumze. Leo hapa hapa katika hii Mombasa, wakati mimi na ndugu Orengo tuko katika sehemu nyingine, tuko katika hali ya kikazi, nimepata fununu ya kwa watu wamekaa na wakakaa na wakasema ya kwa unajua tumepeana pesa kwa gavana wa Mombasa. Mimi kwanza ni kuomba Mungu, Mwenyezi Mungu azijalie ziingie. Itikieni amin. Lakini urongo, Waswahili wanamsemo, ukweli hauna haja ya nguzo ya kuweza kusimama. Ukweli ujaribu kuuzamisha unavyotaka kuuzamisha, ukweli utaweza kuibuka wenyewe.
Leo mimi natoa kauli hapa kama gavana wenu. Hamna ndururu hata wacha ndururu. Ile pesa za zamani zile za kutoboka pia hamna hata moja pesa ya lino iliyoweza kufika katika Mombasa. Ndugu gavana wa Siaya hapa ameweza kukonfirm ya kwa pia wao. Na maneno alozungumza gavana Orengo. Haya maneno haya hata mtoto mdogo yule ambaye kwamba mwenye kwenda madrasa, hadithi za kwanza zile tunafundishwa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua sifa za mnafiki ni ngapi? Kwanza akitoa akipeana ahadi, pili maneno yake huwa ni ya, tatu akiaminiwa, si maneno yangu, maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mimi nilipoyataja nyote muya nini alama za mnafiki ni tatu. Hayo hayo matatu. Mambo ni mangapi? Kama ni mbaya ni mbaya, my friend. Kama ni mbaya ni mbaya. Na mimi nitawaambia sababu kwa nini gavana wenu anachapwa chapwa. Mimi msimamo wangu naendelea kuwa na msimamo ule ule. Sibanduki. Bandari iweze kuwafaa watu wa Mombasa, ikiwachoma chomekeni. Hamna hivi wala hivi, my friend. Kama itakuwa ni kutimiza sifa zenu tatu ndio mtaona ya kwamba mtamfanya gavana Abdul Swamad alewelewe, mimi mizizi yangu ni watu wa Mombasa. Na watu wa Mombasa mizizi yao, tabia yao ni kama mibuyu, kuyakata ni ngumu mno. Kuyakata ni ngumu mno. Mimi nina radhi za wazee wangu na nina radhi za watu wa Mombasa. Kwa hivyo tukaneni, toeni kucha zenu, olesheni zile ambazo kwamba ni dalili na mithili yenu. Lakini hatuteteleki, tutaendelea, hatukusimama hapa. Tena wale wenye kunipinga sasa, walinipinga tangu nikiwa katika bunge nilipokuwa natetea masala ya bandari. Tutaendelea kuzungumza, likiwachoma chomekeni. Hatuziwi uoga. Na kama tatizo ni kwa Abdul Swamad Sharif Nasir, yeye msimamo wake ni kuwa na Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu babangu alienilea kisiasa, akanishika mkono, akaniinua tangu nilipokuwa mbunge, akanithamini, nikawa mwenyekiti aliyenguruma ndani ya bunge, ni Raila Amolo Odinga. Aliyezunguka hii Mombasa na kusema gavana atakayefaa ni Abdul Swamad Sharif Nasir ni Raila Amolo Odinga. Mkosa fadhila ndio yule ambaye kwamba mwenye kuregesha mema na mate. Mimi sina yale matatu. Nilitoa ahadi hapa kwa watu wa Mombasa na nikazungumza ya kwa tutachukua vijana na programu ya Mombasa yangu. Nilifanya sikufanya? Nilitoa ahadi na nikasema ya kwa tutapunguza ada na bei ya watu kufanya biashara, wale walalahoi, wenye matuktuk, wenye mabiashara. Nilifanya sikufanya? Nilizunguka wodi zote 30 nikatoa ahadi, nikazungumza na nikasema ya kwa ni lazima tuweze kuweka NHIF. Nilifanya sikufanya? Mimi nilizunguka na nyinyi ni mashahidi hapa. Ardhi ya Mombasa kesho, hata kama binadamu hawatotaka kuyazungumza. A-
Ndugu yangu Emmanuel Bosire, huyu ni Governor Abdul Somad Nasser kutoka kule Mombasa. Huyu bwana akiweza kuzungumza au akitaka kuzungumza, huaga anazungumza yote kabisa, lakini vile vile mzungumzaji wake ana mazungumzo yake fulani hivi mazuri sana, na ukipata kumsikiliza Kiswahili chake kilivyo laini, nyoronyoro nyo naita, basi utakisikiliza tu anavyotililika anavyozungumza. Lakini yote kwa yote ni kuweka fadhila ambazo yeye mwenyewe anasema kwamba ni fadhila. Kumsemea vibaya baba kwake anaona ni kitu kibaya sana, kwa sababu anasema ni baba mlezi katika siasa, amemlea tangu akiwa mbunge, mwenyekiti kule bungeni na kadhalika na kadhalika. Mengi ameyazungumza hapa, lakini aliyefaa na aliyemfaa mpaka yeye sasa kuwa gavana na kumsemea mema alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Wale wenye kuchukia na wachukie, lakini wale wenye kumkashifu na wamkashifu, lakini anasema hata thumuni ndogo, pesa ndogo, hata zile shilingi za zamani zilizotoboka katikati, anasema hajapokea kuhusiana na El Nino, kwa maana fedha za El Nino zilitoka, si ndio? Lakini Mombasa sasa hizi wanapitia mafuriko, na yeye anasema kama governor hakuna ofisini kwake hajapokea kiasi chochote cha fedha kuhusiana na haya ya El Nino. Emmanuel Bosire. Kuna sheria inayoongoza jinsi serikali za kaunti zinatumia hela. Kuna wakati unapata kwamba serikali imeweza kutenga pesa, lakini benki kuu haijazidisburse kuja kaunti. Wale mambo ambayo uko nazo, tumia zile ambazo uko nazo kwanza. Hizi za serikali kuu zitakapotumwa, mtazirudisha kwa mahali ambazo